mwanamke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam imwanamke wala ajaundu mtume hakanzi nguto darasa tifaramwambia ni hadithi shambo rafteni ti madama nga swarba za baraza he Qur'ani ya tu partage ya beza partage ili uti courage wa nadamu wajue faida he Qur'ani inu watifagia mza he Qur'ani basi mtume maule aja ahimili ya mtume direct mtume sito wa darasa wala ala ula aja mwanamke hambia mtume ya Rasulallah wahabitu nafsi laka sijibawe je suis pour toi sijivawe wa mtume mwanamke ujiso wanamisha sijisa, mzuri, wakishewa, alahula haja, jweni, hajibalia, hajoha mtume, mtuma kanzene masohaba, hambia mtume uka, wahabitu nafsi laka, tijibawe, ranguda hapa hanga mihalali wahao, ikango nlolo, kango nrengo boyi, kango nlato, kango tonrenga, tingami wahao, wende uju, ze amrinda we wende ugide, tiunikaze la kile, tunikaza la kile wahabu tutsiguba pia tsingamiwa hahobo mtu ngamiwa hangu basi ngawe hahu haina ujoka hanza remwezi ungoza hangu neze amri ujoka hanza ngami halalo hako tsijiba hobo mtu le katkuwe hape kamula le katkuwe basi tsijivawe le katkuwe kajauba mbidi renga hunu hunu nono le katkuwe renga ze katkuwe piu halal baki mtu masalama hamba mali mina zawaji haja Mtume salama zanzuzila kajakana haja ya ulola. Mtume kajakana nrongoza ulole. Hawka mtume katolole baringu anzu ya lole. Mwishe kestye yonro. Shelo wazungwa tulumu mbada yane. Watu kwa sijuwa dini wasijewa mmenyanezi ito. Manadu amba mtume wanyo alola watu washe wengi. Ako venza watu mama. Kwela unrabu wazungu ulo wambia nyadi siyo. Na mwishie reponsi mje mwajibu. Na mvulikie reponsi mje mwakasenro. Na mwambio kano. Ikaudu anza wanga le verite. Mtume halo la Khadija habakie na eka japarolo la mrumshe ata Khadija hafunge haka ulola angalia mtume halo la Khadija kaparolo la ata Khadija afariki ngeida mtume haka ulola baseka uduanzanga luanruasha mtume wenji uandru maduhazi uandru wakana suwa santana suwa sandiza na suwa sandiza emru ajokanza ya lelatha ya wana washe duniani mru hama mtume wanzi wano uandru pia uwanashe pia wadojibwana mtume. Edarenge makoko. Ganzo mrajifikire ranzi. Animozisa nesu alayye. Nemushie ndoshele mje mreponde wazungu gerendele. Mdo reponde wadungu mwambia. Nika mtume hanyo lola mtuwashe wenja. Akoveza mtuwashe mwambia. Atasyo. Ekute bie. Shiyandro. Ufikiri mtu. Mtu akotaha aparise lada ya watu mama. Mtume mrulo na senkanta. Senkanta. Ujisu. Ulona suru anjema, zijisawo, mtume. Uwanashe pia watungo tamani mtume. Haina mrodu anza mtume. Yende ya lole wanduma koko. Ya lole sauda mrule na swasandiza. Yende ya lole umisalama mrule na swasankatorza. Swasankatorza. Yende ya lole, umihabiba. Ya lole na wawo wandu waluma waduhaza anduma duhaza. Isukarenge wanashe majweni. Yumwanamshe jweni ya mrule mzobasa. Haisha. Yumwanamshe mwadu mjweni. Wadunga wanduma koko. Wanduma koko. Yo numéro 1, numéro 2. Yongo joka mtume kajaka ulola watina amri ya loha mungu. Atesha isabu ya idadi wandu mtume ya walola, yo orduru ya loha mungu. Hajazi ilo kakana ujua lole tena. Hanikiwa list, mtume ato nikuwa list ya hii. Mnyozi mwede mwambi. Mtume halola Aisha. Mtume kajaka ulola baru wanzu anawashi. No, c'est pas pour la vie, pour en vie. Haka ulola objectif. Halola Aisha. Pourquoi lola Aisha? Hauke sekretari numero ewa mtume Abu Bakr Siddiq. Abu Bakr Siddiq haimila mtume. Zemaliza, nezemfuza. Ya abu mtume wanzo. Ya zingare wola mendruatiahe ya mzingare ndro. Ya abu solisyo ndi. Na nlole mwanahe. Ya abu saurenge pia. Usange sohaba hako. Ngawe shimeji. Utsanganya damu. Abu basa zinongo pia. Abu hangu kana uhimi. Ujo uhimile hazinji. Ya uhimile hamungu. Ya humilie mtume, ya humilie mwanahe, ya humilie damu, ya ukanga weshimejiwa. Humlole mwana. Uladisa? Usawale wehadisi. Mtume kataka ulo haka ulo la objektif. Dwe, mtume halo la haonoka Omar ibn al-Khattab. Omar ibn al-Khattab. Uwende sekretir numero 2 wa mtume. Omar ibn al-Khattab. Nge sekretir numero 2. Sekretir, nge kote. Mtume nganzwa zingare Omar inro. Ya mzingare nronro ya proche. Sheledi ni hundre kruaj. Ya mtume afanya. Ya solisonda hii. Harenge hafso. Harenge mwana wa Umari hafso hamlola. Na mwishie ndo kanga mwelezo wazungu. Na mwishie darasa ino mpartajendo.
nambeza mwipartaje haraka ili mjo mjibu le swala hilo. Lazima ni mjibu neke sti yuranzi ngenende leze khabariza heze hadithi zino joko zwa nabanga bo sekre zjoka uja telia. Nabo sekre. Mtume salama haonoka kereni zingari Umari. Mtume katulo lebari nguanzwa na washa dola la nooo. Mtume ngulolo hedini, ngulolo hedawa, ngulolo usilamu wende, ngulolo ya vansedini, ngulolo usilamu kene mfuo na mwabe takbir. Na mwambe takbir, na mwambe takbir. Ishele mtu usubuti mjibwe makafiri, msubuti mwajibu, mwambiye zahaba, msubuti mwajibu. Na msubuti, mwajibu, imakafiri, mwambiye. Mtuma lola, Hafsa mwana wa Umar. Haya, mtuma angalia, ya sekretari wa saa mtu, ya mbwa Ali ibn Abi Talib, Uthman ibn Affan. Ya mtuma kutoko fanya. Sekretari, kongo masahaba wane, wazingiza mtume, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, wazingiza mtume. Wabaha mtume angala Uthman, ya Uthman nifange. Uthman katina mwana mtume ajo ulola. Uthman katina mwana mshe mhu, Uthman ajo umlola. Ya mtume afanya, harenge mwane wa hahi, angale strategia mtume, strategia dini. Mtume unoka Uthman, lazima ni mrenge, ni mzingare nruba. Bangu jitole hedini, nguzingaroze nrongo hedini, ngutoze maliza hene mfu, nazima nsanga nye damuni yangu minai. Ili hedini inu ikene security. Mtume unoka Uthman katina mwana, mtume jumlula, mtume renge wa hamnika. Hamnika umikulsum, mba renge umikulsum amloza. Kuje mwana yabu hafu, ardamnika, hamnika rukaya. Ya mzima hafu, mtume arda mlozo wa beli. Hawakamruka julola wanashe wa ili, wambaba mzima au mzata mzima, wakatu uzima, ikango unamo. Ikim zima hafu, sebu halal. Ikim moja afariki utojo ulole ewasa. Bewa wa haingona mo, uwalole wa ili, haram. Hezo, hamnike mwana, mtumanga la Ali, uinde sekretari wa saule kote, Ali ibn Abi Talib infanya. Ali katina mwana mshe, mtumajojo mlole ili azingare Ali. Mtumafanya, harenge mwana wa hake Fatima, hamnika. Ya sala. Gamwana mwana mtume ya kaulola kamtolea. Eshele mtu jodo juzi sa misurika wa enji gamdungo juzi sabufu. Emana mtume ya kaulola wanruwashe wa enji za barendi. Sevre o sepavre. Ani mozi soni bwa toko fumushile daras. Lesu ala yulo gamfikiru ka wenji harimwanyi. Nido jifikira mozi tuwana. Bofu. Manati ini mtume alola watuwashe wengi. Wasuilikume no mweja onzu. Na sisi mtuka judepase kati. Manati ini. Et caruzisio amfikirika unga mwandu anama ndio juzis basi leo ngamparasawe la réponse wakatunga we tranquille hizo mtuma rengi wa amnika Ali abasari wono ukamtuma lola Aisha alola Hafsa ili azingara baka Umar ana rangale wararu numero 3 rangale wararu eda mweje tena ikarangale wararu tena eda mweje umusalama ya umusalama mtuma mlolaje umusalama ani halolo umusalama ya mrumai wadungana wahajir wende habasha umisalama ya familia wa mlaba kwa tumza ya familia ya mwana mshu umzati umzati ya familia wa mba karatukuta ya kahudungwe dini ya Muhammadi karatukuta karatuanzari huwane utiritangile hunu awura nto usila ya mrumah wadungan hende ha hatrahi mzati umisalama mzati umisalama harandi ya katina mrumme ya familia mranti ya mrumme ha mranti hawa kahadungu mtu Muhammad salam ya mrumme amba katumta mpaka rantu usila emdadze wala umisasa wala mntsa wala usila ninga mjodunga dini mroba mjo urantsa mjo kaza tolak izongizwa taba ta kodisha mrambe ka ushile fundi wala mjo nikaza tolak bo kalbo kalbosh emizirongo zamgo leza tsongazo ni kumru tolak kweli wetse mrumme wenu hus kalbosh ngwambiye mrumsha ho ka ekavuli ki adara sanso vaze tolak ka kavuli shimtu wala tsana tsovela kadara bani we kalbosh urandi hajabu jahal bani urandi hajabu jahal ya dombe zongo izwa dombe rosha urandi hajabu jahal mrumme abu jahal shaitan subhanallah bas emrumme ha mjo amjo urantsa Saudi ambaye kama si problem ni ranti iko kutoka ranti sina ranti za mungu za mungu na mtume mrum mtume ni ranti za mtume ranti za mungu na mtume ni ranti tonak sina mungu ranti ya sina tuti uti tremble jeuri yao ambaye kutoka ranti kati shile za mungu na mtume kutoka ranti zianzi jeuri yao itikia mungu tome na sebure banga mkodo tuwa zeme na sisu vwa watu wanaume haza umenasi ukwana wa menasi sevelo sepafre vwa watu menasi ukwana wa menasi mjo ranti so ulisha so fatalak na balao kwa wengi yekala wa menasi nzulisha basi jeuri yao lisha rodne so fatalaka basi manati ni kusizilisha so hila baba huria dis jeuri yao ikausiria mruka do menasi na we kuna kufanya daza laemba paraki daza ulemba pisukine mba paraki ulale ulembeza ende ulale nsemba tanine paraki la jeuri yao
Sima hizi ntongozi hizo, rasa kwa maizi, rasa kwa maizi, au jeje, usiriatini. Nzulisha, nzuva tolaka. Bese juri yao kusizilisha vavo tolaka. Zilisha, rizwane. Ha, lafuwa mtupura mbaba aho, mtupura mzaza aho. Juri yao wewe. Sifatatini, subhanallah. Izo, narandele sheleze minuti, sheleze daketi. Juhisa sheleze dakika randele. Iza jirinda zili watu kufubo. Mkada baraka wa khiri wa jamalifu, narandele sheleze dakika. Basi ula mzaza hatu sauda, aba undi hakati na mrumme. Ge mrumdu hazi mtu mzaze deja suwa santa plus. Ye famille yake wa mbandone, ye famille yake wa mranzi, ye mtu mafanya, hakanza tre kurwajo wa dzadze. Ngele mtu mengulolo hasababu, ngutiyo kurwajo wa dzadze. Ukana, ye joransi wa hedi ni ya usilamu, uwa mdu ngujo tukuzi wa usilamu. Ngujo hundra mrumme wa iman, ngujo hundra mrumme kairi rahane mrumma hai. Mwele wana mbe takbir, takbir, mtu mengu anzo ato wa dzadze. Wako wa dzadze deja hadisi ngyo nziru malahoni. Heine mrumme kutamba wesilimo mjo uransi, wesilimo mjo uransi, zefami ngarjo uransi, ndo la yungarjo himenya. Mtu mengu anzo ate kurojo wa dzadze ukamtime na sewa. Ejo ransi wa hauka hasilimu, ngujo hundra mrumme kairi rahane mrumma hai. Mrumme bora rahane mrumma, mtu mengu anzo yandise example. Mtume wangu andiso ya example, mtume wangu andiso mfano, yeye harenge mzadze sauda direct halo la mzadze sauda wanroha shangaya mzadze mrumdu hazima ure na ham o wadadze wanja kuraj haina mzadze andiso menase wane mrumme eka usili munga mjohulisha lisha rione jeuri yao mtsopara mtume wa kislam mtsopara masohaba wa mtume basi kwa wana mzadze sauda. Eh, mtume wa hato ufantara na tini famia hato ufantara. Kwa wana mtume amlola. Ha, amlola, jeuri yao. Wadadze wanjambia nsomala honi kumze. O wadadze wanjie haibo mala honi. Haina mrungu tamba anga msilimu. Ya mrumamba yaka usilimu dungu Muhammad na mjuransi. Haya, lisha. E kauso nlisha mso para mtume sohaba hoho. Kato wadadze wanjie haiba. Ya mrumme boweka usilimu mjuransi. Kabati problem mso para mtume sohaba hoho. Haa, jeuri yao. Usilisha ukulishi. Umaiza uko maizi ntrongo tak. Takbir, Allahu Akbar, takbir, Allahu Akbar, takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hizo mtume haka ulola hamana, haka ulola hafaida, de hajalo la mwana mshadu ambwa Zaina binti Jahsh, haka hanzazi ya nrongo Zakaya, ukamria lela mwana, ikahulele ye mwana, alafu ye mwana wala, ulati mwana hu mwana nkabu, eh? Halafu halo la mrumshe hamransi kuna ujwa umlole. Mnyezi mkwa kanza mtu majaziye nrongo yoy shanje. Uka mwana watu mzaya watu wahaho. Eka halo la mruha mransi ngorujwa umlole. Demana mtu meyaka ulola Zaina binti Jahshi. Ilia onese uka halolwa ni Zaidu. Mtu meyaka umlela Zaidu binti Zaidu binti Haritha. Binti Haritha yaka wa mlola. Haka ujaye mtu meyaka umlole Zaina. Ilia shanje nrongo yoy. Mtu meyaka uja lole Zaina binti Huzaima. Hauke mrumahe Abu Ubaida ibn al-Harithi haulwa yo harimwe mkodo ya Uhudi. Zaina binti Huzaima katina fami katina wanrojum himilia imrumahe hafuhe dini hafarimwe mkodo ya Badru ya mkodo ya handana usilamu waka wanili wando wana wabadurwa basime ngoni mwa wana wabadurwa Abu Ubaida ibn al-Harithi ngabola Abu Ubaida Amir Jarrah ula mraji bifwa Abu Ubaida ibn al-Harith haulwa ya wede mruwa handani harimwe ya tura personi waka wana fasamfaso harimwe mkodo ya Badru lazima mtume atukuze wanruashe wao ile masohaba wao tukuza haina mrujofi wane mrumahahe wanashe wawe masohaba wao waruenge walule mtume kanza yakauti akaeleze masohaba ikangabu mrusohaba ya hasa imrumshake mtsimhensi hakasilbati raka mtsumba na mrongo wanruashe wao mwatukuze mwalule ba wanrumaha wa waniliedi ni mtume akaufanye gest wanrua dunge wali wadi sawo imrumahe nge harimwe tura person waroha wararwara imakafiru waroha turwa الوالدين النبي وروها عتبة نبن شيبة يما الصحابة وروها ورار حمزة أتكو نرمي فيلم يا الرسالة وفاني إجزامبل وونسا وروها ونورار وكوانا إلى إجزامبل شرط سيدي ماسا شيل إجزامبل بس متماتو ونورار حمزة هرهي فسن فاسي هتو علي بن أبي طالب هتو أنا أبو عبيدة ابن حارث وندو ورار وكهندس فسن فاس بس إيا كوزا علي هو ولا كافيري حمزة هو كافيري أبو عبيدة وهرم ناتا هكوزا ما صحبة وجوام جوسا هرم مارم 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 هنقوله هلا وارم كافير بهرم بس هكاه
kufa basi sahaba huo haranse mrumshahi wa Zainab binti Khuzaima mtuma kanzate kuraje masahaba uka haina mru sahaba mwanamsho jofi wa nimrumme hedini yinu lazima riwatukuze riwalole watsiduteransiwa mtuma renge mwanamsho wakamlola ili yaonese kuraji wakati huo haina mwanamsho kati mhara ikimrumba henda fuhari mwedini shema sahaba ngo yakungwa jojo mlole kati mhara na utsumba kati mharo kabomrumma ha ekahende hufuyi ho o wananga rtofanya hamza nge balangu jokulola ekahufu abubakr siddiq nge balangu jokulola ekimrumma ngwende hufu bilal ibn rabah nge balangu jokulola ekimrumma ngwende hufu abdurrahman ibn auf nge bala ekimrumma wale ibn abi talib nge bala ewono mtumeza fanya harenge ola mtumshe wahimrumme ola hafa hamlola yode namne masahaba ngun inu strategy mtume inu akili mtume inu akili inu strategy mtume haka ulola hamfaida mtume haka ulola hamfaida mtume haka ulola hanrongo chatukaraka nza wana washela mtume sallallahu alaihi wasallam onro shopia ndekelio haja halola mwana mshe wa ummi habiba halola ummi habiba womba bahe ndekafiri mhu abu sufyan mwana mshe do parwa ramla adohiro ramla shayesirino ummu habiba mbabahe de kafirim hu abu sufyan basibo ya mlola abu sufyan ha bunguza mbabe o wadui haka ujasilimu apre shahadde minu mbabe haka uyanga mtume shahadde minu mbabe ngutsamba muhammadi ihanze mwana hangu hanlole mwana hangu inu strategy mtume ya kufanya ya dini endeleye mtuma jalola sofia basibo ya kahumlola sofia sofia haka yahudi hasilimu mtumeka jalula yahudi mtumeka jalula yahudi la mwanamshe wa hasilim haka shefu wa hema yahudi na masifu ndini wajawarengwa odini hanikiwa hasilimu hamsilimisha hasilimu abakati yahudi mtumeha mlola iliate kurwajiwa la wasilim mtuma jalula juwairia haja hawa mtumaka ulola ha strategy wanrusha mtume pia haidi na mzimabo ngena kiswa speciali wako wakatika unautosha ummi salama wa mtumaka ujaya mlola hawka mtume salama hawa noka ummi salama ngamrumzadze ngena wana ngardoti mizabo rajehula rakaya abasenu ngarjo rajare mwela hadise he Quran on va retourner là-bas shangam timiz ummi salama basi nso timizi van ummi salama rajo harimu hadithina yake mwanamshi ya jambia mtume kangu jibo iliru no tukufa he Quran hawkanga so harimu hadithi ya numero 9 basi ummi salama mrumaha ye hambo abu salama wode sahaba wa handani ya rohama ka henda madina c'est le premier sahaba première compagne de prophète qui a fait le migration Maka jusqu'à Madina s'appelle Abu Salama wende sahaba wa handani na Bukhari haye na ummi Salama wende Ethiopia wakaudwa dungu wakaanza ulwaya wende wabaki ho hedini ya Mungu hata waridi wa rejei watajika basarejei Maka na fijo basaka ujaruhe Maka henda Madina edimru handani atende ya roho mtombano wa roho basimba ba uo hakahanzana nimzadze uo adamba ummi Salama yemzadze wo hawundange mrumdu has ngena 64 na 67 ngena wana basimruma hajaka hufa ze famiza ndi sotesha ya ummi salama yemruma ho yakuhwanza sangufu ze famiza ho kazitsuhwanza ukausilimu lewe famia yemruma ho kwatsuhwanza tsawongo jobakiyabo mtsumba ubakiyabo basimtume hajabo eshoka abu salama hafu mtuma jamwambiyo kana dizumkwanza ho hamubeledu amba ikamru hafiwa ne mrumme mruhamba allahumma inna lillahi wa inna ilayhi rajiun allahumma ajirni fi musibati wa khulufni fiha khaira mnyezi mungu nikemrumme nikenjemara hanezi yana wemrumme ka hauranza unikaze tola kenza mnyezi mungu ndizo mkwanza mnyezi mungu nikemrumme wa kherana ikemrumme hafutsena womsuiba ngo nikemrumme bahedu amboka uhunde mrumme wa kairi rahana ummi salama hambiya mtume ka ya rasulullah yamjo hunde mrumme kairi rahana abu salama ulahamlola ho totoni hangu tsikamwana mtsahamlola tsiyeshimina iha mahaba rivenza na bomtume rizaya wana abu salama womi mwanza Abu Salama yoni venza bomtume tsino paro hunda galagala mwana mshetsuo hamba tsino paro hunda mrumme ujo ukamtukufu unanzo rahana Abu Salama na wedu wa yobu mtume hamba wedu wa yomru hamba ukana wa khulufni khaira minu unike kairi rahana nezi yebanga wedu wa yonja njahara ya bomtume izo kole yodua shaiba kwele mjo hunda mrumme kairi amtsombe dua umasaba mwombe dua sha eba kweli mtamba ombe dua basa ombwe dua tsihalebo ida ya vira
hatoisha nrumeija umesalama yenrumeija mbatsiruma ni mtume Muhammad swalla salama mtume kwanza hulole umesalama mtume kwanza lole badedu ila yona pisansi badikole kamrafu ni mrumme au mroransi wani mrumme hani kwaze twalaka badedu ila na pisansi inna lillahi wa inna ilayhi rajiun allahumma ajirni fi musibati wa khulufni khayra minha wa khulufni khayra minha bade duwa ila na pisansi etsamba ni hundre mwe marahana abu salam tsandi so jifikiro ka eba mjo hundre mwe marahana e bade duwa yonselewa tsika ujanu ndre mtume hakika duwa ila pisansi wa kumtume khayra na abu salam mtume khayra na ndupi rahiwala ummi salama Uyambilo ngonzo lolo ni mtume hardata mnangongo ambiye mrume ola mndia rumba ndambiye mtume ukanzi na utwani kubali raha banga mina problemu bahewa la mndia mtume ka umisa